Buona chaman aro Rakost family. Hey. Good morning, sir. Ndio. Meanza kuvunjwa chini huko kabisa. Kumbali, kumbali si ati. Hiyo inaitwa FAO aka Burukenge aka Lakosti. Kuna chairman pale LTF Senior Viki. Uko na mawaidha ama yani uko na cha kutuambia kuhusu mnyama hapa Ego Nation. Hiyo 380 HP. Daya 380 FAO. HP 380 mchina huyo kalamba mlima tu polepole. Lakini ukikombea hii gari na Zuchu, Zuchu anapanda haraka kushinda huyu. So I don't understand. So owo nimeona inapanda hapa inajiharakisha kushinda FAO. There you are.